Yeah. What up? Nashi MCs in the building, one face in the building, kwa biti yangwe saja. 2019, let's go. Yo, walikama Afrika wakatuchocha, ni sad juu after kufika, walitutocha. Kiwakika history ni sad na inachosha. I get mad kuona muafrika, ujinga walitukocha. Wameguzu kweli kuwa uongo, hawana uruma, wanatapeli pia machochongo. Ukiwa mkubwa usi disrespect watoto, mindi okuro but na respect sana doto. Heshima si utumwa, kwa one face usi try kuleta zogo. Crisis imezidi, situation si ya kawaida. ISIS ni magaidi tu kama Al-Qaeda. One face una stick up na plan B kama beba. Nilikuwa na baba, nilikuwa na mama, wote waliwawa kikatili kinyama. Salam Afrika, wote tuache vita, inatumaliza. Nilikuwa na baba, nilikuwa na mama, wote waliwawa kikatili kinyama. Salam Afrika, wote...